Ni ugatuzi tu za juzi. Kama sisi se adok kama mama. Media disturbance kwa area, drug evidence, car x-ray ya bring. Issues inatumada ni sisi bila info. Issues inatuhata ni sisi bila song. Siridhiki mimi vile mnatenda mambo. Mbona mekua wakati namna hii? Anaduari ini duara wana duarore. Anamanyi ini manya wana tudore. Anakonyi ini konya wana konyore. Wana gerore, wana erere. I can never be a bouncer. Hey. I can never gun point and shoot my neighbor. Bonner. We live in one family, wanna make we scatter. Go away with your company, we na go fight a dung yard. Never me go, never let go. Kisumu. Itakuwa miracle. Hyacinth zimemea to the thickest level. Kucheza golf kwa lake itakuwa legal. Kasi mimi then the point ni useless. Kila uwavu una wisho wake jama. Unajua hivo siku na giza zimepita ya wapatio. Nation, one people, we don't want no force and fight. One nation, one people, when you don't know. I'm gonna go solo, we like again. Youth man, get information. Kick out the politics and them things somebody else. My friends in a rise, madu can you see what teja. Serekali na tutisha eti tusibonge. Mitaani, watoto wacheza. Hakuna karo ya shule. Kalongo, kando, longo, kando, meshimi wa kesha fisari feather. Kanifungua macho. Silaha njema nimepewa, neno bora nimepokea. Hakuna kitu mbaya kakumada 16 years ndani ya school system na uko street. Shukuru Mungu una mshahara, unakula dessert. Wengine tumbo dry ka Sahara desert. Nena nigo nena leko Kisumu. Barabara zote mbovu na kwa au. Kuna buda na katikiwa na ewe. Na sasa nimepata ukweli. Baraka zitoki kwa barak. Challenges, choices and consequences. Za ignorance, poor governance. Tuitenge nchi yetu. Kutabatisho na nani kama sisi.